Okay. Do you remember that? Oh, yeah. Oh yeah. Kuna paper za production hapa zinafaa kusainia. Site production forms, huh? Yeah, shikabairo. That's it. Thank you. Yani nana alitinifu yake kwa inu. Atinituwe kama freeze. Apewe kazi kwa factory. Lakini mimi Frida, damu yako. Siwezi pata chochote. Miata ushanga sana. Venyewe ulala. Ukijua nana ndiye mwanaume kwa hii nyumba. Towe tu ni kama hizi furniture ziko huko. Look at you. I'm sorry. And I promise. Sikuwa fikiria juu ya lifti. It was just a mistake. Mina lifti tulimaliza na I swear. I swear, please. And on the lift is just a part of the problem. Problem when you come back, me and my way, we are not a match. We are not compatible. At least, not for honest about that. Please. Please. Please don't do it. Please. Don't get physical, see a factory. No, I'm an open book. Nataka our investors wangu at least wani trust. So nime reverse 1.8 nimekuachia laki mbili kwa account yako. Niweze ku start small and grow from there. Staki zoma, staki drama zako, hizo theatrics, staki wacha machozi, staki. Unaona hizo 2 million. Hakuna hata dururu. Frida! Oja kushout. Aki mama na Fred wakijua. Mimi ni Maisha. Finished. Wacha nifunge ni. Thank you.